amedash mara kwa How is that possible? There he is, Fiston Mayele. Ni bao la pili la mshambuliaji Fiston Mayele ndilo lililosababisha kifo cha Leonard John ambaye anasubiri hatima ya wadau wa soka kusafirishwa kwa mwili wake kwa ajili ya maziko huko Babati mkoani Manyara. Mashabiki wamewaomba wadau wa soka kuona njia nzuri ya kufanya na kuwezesha kusafirisha mwili wa Leonard John mkoani Manyara. Msiba umeniumiza. Yaani nashindwa hata kuongea. Nachoomba mimi kwa mashabiki wa Yanga na kiongozi wetu rais wetu engineer atusaidie kama inawezekana, tusaidie kwa moyo wake na mwanachama yote atakayoguswa tusaidie. Msiba hatukujua kama utatokea. Tulikuwa tuna furaha lakini baadaye dakika mwisho furaha imegeuka imekuwa mwiba kwetu. Ukweli inaumiza lakini tufanyeje? Timu tunazipenda lakini zinatuumiza, zinatupoteza watu wetu kuziacha tuwezi. Watusaidie kufanikisha hili zoezi tuweze kulitatua kwa wepesi zaidi. Akiongozwa na engineer Heri Saidi. Kwa kuwa ni mwanachama wa Yanga na ni Yanga kindakindaki. Naomba tu watusaidie hilo swala tuweze kwenda kumsitiri ndugu yetu anatokea mkoa wa nani Manyara. Na naomba mheshimiwa rais wa klabu ya Yanga na wanachama wa Yanga waweze kutusaidia kwa sababu jamaa yetu ndugu yetu anatoka mkoa wa mbali kidogo. Ndugu zake wa karibu ni sisi wenyewe. Kwa tunaomba msaada wake. Aweze kutusaidia ili tumrudishe nyumbani tukamumstiri. Laurent Macharo ni rafiki wa karibu wa marehemu Leonard John, anaeleza namna rafiki yake alivyokutwa na mauti wakati akiangalia mchezo wa Ngao ya Jamii Jumamosi iliyopita. Katika hile furaha kulishangilia goli la Mayele baada kufunga goli la ushindi ambalo ndo dakika zilikuwa zishaenda za salama. Bwana Leonard alinyanyuka na kuruka juu kushangilia. Ghafla bwana Leonard aliteremka taratibu paka chini akapiga magoti. Na hapo bwana Leonard hamna chochote kilichoongea, alichoweza kuongea. Marafiki zake ambao tulikuwepo kwenye banda pale tulibidi tumtoe nje na kuweza kumpepea nani kwa maana kama alikuwa amezimia. Bwana Leonard hakuweza kuongea chochote, tulimkimbiza kwenye dispensary ya jirani. Tulimpenda sana lakini sasa hatunaye na katuachia watoto ni wadogo ni hawa hapa. Huyu ni mtoto wake mdogo na huyu hapa ndio mtoto wake mkubwa yuko darasa la sita. Tunaomba msaada mtusaidie na huyu ni mke wake. Baba kafa katuachia watoto nani atawalea? Tunaomba msaada wote wanaocheza uwanjani huko mtusaidie tuweza kwenda kupumzisha mwili wa baba yao na hawa watoto. Tulimzoea kwa jina la baba Levina. Marehemu Leonard John ameacha mke na watoto wawili wote wa kike. Hama kwa hakika kila nafsi ya mwanadamu lazima itaonja mauti. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kutoka Kimara, Dar es Salaam, Leonard Nyoni, Star TV.